Asante sana Mheshimiwa Didmas, Mheshimiwa Speaker wetu Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa ambao wako hapa, familia ya mwenda zake Mheshimiwa Murunga na familia by extension, naona jamii kutoka Wanga iko hapa, watu ya Kimilili, watu wa Bungoma, watu wa Western, Murunga was a national leader, watu wa taifa kwa ujumla. Bwana asifiwe. Hata kama Murunga ni Muislamu, pia mtu ana imani yake. Salamu alaikum. Asante sana. Asante Mheshimiwa Didmas kwa kunipa nafasi pia nilie mwenzetu ambaye ametuacha. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu, mimi natoa rambirambi za kipekee kwa familia ndugu yetu mzee Murunga. Mzee huyu nilimjua na alikuwa mtu wa mambo machache na mzee wa ukweli. Come to antagonize each other. You come for the respect of the departed soul. This is not a forum for politics, but a forum to mourn. Wakati tutajua kuheshimu wale ambao wametutangulia, hata sisi tutaheshimika. Lakini kwa vile wakati nimeingia, nimesikia mambo mawili matatu. Viongozi mko hapa. We are privileged, we are in the government. Whether the government is being called out for evils, we are there to take responsibility. I am a strong believer that there is no authority that is not established by God. Be it in the church, be it in the political circle. And where there is noise, where there is silence, as a leader, don't address each other. It's a great opportunity that you now start listening to each other so that we build a unified country. That is what is leadership. You don't go in a funeral, start insulting other leaders, thinking that you're going to gain favor from that populism. Jambo lingine, nawaomba Waluya, as you come here to celebrate leaders from other region, there's no problem. Maybe it's your role model or she's your role model. But uongozi inaanzia nyumbani. Watu wakati huko hapa, wewe ni kiongozi kama mimi Mwambu. Umesikia Didmas akiniita former MP. Leo uko mbunge, kesho utakuwa former. Hiyo iko inakuanga hivyo. So wewe kama uko kwa kiti, just do the right thing to the people. And people will respect you. Lee kwa nile hemba bwala hune nda viongozi bifuanana. Marabe halanga nende raisi nye balomayu. Na huyu kiongozi wetu kwa sasa. Na mimi nawasikia vizuri na hili mnisikie. Because nimeona viongozi sasa wenye wanakashifu calling out the government. They were so quiet when pan paper was being auctioned. They were so quiet. They were in the cabinet when pan paper was being auctioned. Watu wangu jirani huko wamekufa kwa ajili walikuwa wanafanya pan paper na wachalipa. Those leaders are with us here.
Sai wanapoongea even biwanda ya mbali, none of them can mention even pan paper. Let's not be hypocrites. Speak the truth yesterday, today, and even tomorrow. Balo simuli muno. Kuline bisanju. Kuline chihu. Kuline ndekwe vikenga. Mulilosila nukwa ufumbu hawora mchuli. Webikenga. Na babe hale bano gali. Norora webikenga atamba ukweli. Aliyo niye kwa kenda naye. Aliyo niye bandu na akorola saine Kenya bandu wa uleba kuli naye. Nanu niye. Weta ula. Oli ne kamaru akula arye. Mukafuru mwana umukenyike uye jingubota. Basimba kwa bimpa kwa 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 mesi. Kwa kwa mimpa. Baseleba bimba basinga kole bwenu ba nyuko omwami ba bimba ohasimbulo omwami ta enjalo dara olisalo omulamu wera ba ekihani aya sana mheshimiwa Eugene.